ndio tusikie sauti ya baba. Au sivyo? Kwanza Beatrice Gambo njoo usalimie dakika moja. Aya, DJ. Ani mama kamna utu. Avulana kamna utu. Lunga lunga hoye. Jina langu ni Beatrice Mboze Gambo. Kulingana na mila za Kimijikenda, Mboze ndio aliyezaa wa Mijikenda. Ni Jerry si Jerry. Ni Jerry si Jerry. Wacha niwaambie kitu wanangu. Mimi nimetoka kule Mombasa na nimekuja hapa kuambia ya kwamba mheshimiwa Raila Odinga akiweka ahadi anaitimiza. Mwaka wa 2005 alikuja Mombasa na akasema nataka mama wa Kimijikenda awe mshauri wake, na aliweka ahadi yake akaniweka mimi kama mshauri wake. Leo msikizeni baba kwa umakini. Baba akisema ataleta baba care ataileta. Baba akisema ataweletea 6,000 kila mwezi ataleta 6,000. Baba akisema ya kwamba mtaletewa viwanda hapa Lungalunga ataleta viwanda hapa Lungalunga. Leo ningependa kuwashauri na ningependa kuwauliza, ukitoka hapa uende ukawa balozi wa baba. Tuko pamoja? Ukienda nyumbani kwa mkeo ukawe balozi wa baba. Ukienda nyumbani kwa watoto wako na majirani ukawe balozi wa baba, kwa sababu baba kisema yofanya atatenda. Tuko pamoja? Yule jamaa ambaye alikuja na story ya Wilbaro amekuja hapa Lungalunga mara nne. Kuna hata safari moja ameleta Wilbaro hata moja? Huyo ni mrongo si mrongo? Hata hiyo Wilbaro boyo aizungumzia haja ileta. Tumsikizeni haya yaliokuja na baba, kwa sababu yeye atatenda. Asanteni na mlungu wa hasi. Asante mheshimiwa. Sasa anayefuata ni governor mtarejiwa wa county wa Kilifi ambaye anagombea governor, former CS Gideon Mungaru. Wangapi wanakaribisha Gideon?